making banana smoothies, these bananas. You see the way they are, but they are so fine inside. Let me show you. Look the way they are. What's that? That's skumawiki. This is skumawiki. So see, skumawiki. It's actually nice. Rudisha. Rudisha, mom. Pick here. Banana smoothie. Okay. Today they are nice. So I'm making with them banana smoothie. Leta basi ni nini maziwa kwa fridge. So nice. Kwanza wenye umetoka shule saa hii. How is it? Kunywa tena. Pea ndanga na pea ndanga. Rapa nini? Ndanga na pea. Sata mimi nafaa kukunywa. Hmm? Mama unaketi kama usende uketi huko. Wow. Sanda. Nini? The banana smoothies. Wow. Haligi. Wow. So nice.